Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Yesu mbele ya Herode. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililohovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, wataharakisha watu akifundisha katika Uyahudi wote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato alipopata habari ya kuwa yuko chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwepo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake. Akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asijibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari wake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitarudi, kisha nitamfungua. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uwaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, usikii mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno. Na Pilato alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote,
asulubiwe. Akamwambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Somo linapatikana kutoka Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Injili ya Yohana mtakatifu sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili akimjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, lakini mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto, yuna mikate 5 ya shayiri na samaki 2, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwamba kwa wema wako umetuleta tena hekaluni mwako katika ibada hii ya Jumatano ya Kwaresima. Tunakusihi tutafakarishe vyema ili tuendelee kuyaishi maisha ambayo unatuagiza, na kwa njia hiyo tukuzalie matunda leo na siku zote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika juma hili la 3 kabla ya Pasaka, tunaitwa leo kutafakari mambo makubwa mawili.
au niseme mahubiri na tafakari yetu nimeiandaa kwa sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni juu ya somo tulilolisoma pamoja kutoka Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Wiki hii Bwana wetu Yesu Kristo anajihusisha na makundi mbalimbali katika kufanya kazi aliyotumwa na Baba yake, katika kutoa huduma hapa ulimwenguni. Jumapili tulimwona alianza na wanafunzi, wakamletea taarifa na ripoti ya kazi walioifanya. Baadaye walipokwenda faragani kupata mapumziko, wakakutana na kundi kubwa, akaliona limekaa kama halina mchungaji, akaamua kulihudumia. Sasa somo la asubuhi ya leo ambalo ndio tafakari yetu katika ibada yetu ya leo ya Kwaresima, tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiandaa chakula kwa ajili ya watu 5,000 na wengine zaidi, na kwa njia hiyo anawaonea huruma, anawapa chakula. Katika somo hili Yesu anaonekana kama mdiakonia, lakini pia anaonekana kama wakili au mwakili mwema. Katika habari ya udiakonia, anawakaribisha, anawaketisha. Tunaambiwa zilikuwepo nyasi nzuri sana, kwa hiyo ametumia uumbaji wa Mungu kuwakalisha watu, kwamba kaeni kwenye nyasi nzuri tele ili mpate kuhudumiwa. Wanakaa, anabariki, anashukuru, wanaanza kula, na wanaonekana walishiba kwa sababu walisaza. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusaza bila kushiba, si ndio jamani? Sasa hawa wanakula mpaka wanasaza. Tumesikia vikapu na vipande vya mikate vilivyobaki. Kwa hiyo Yesu analiona kundi, analitambua, anaona haja yao na hitaji lao, alafu anawahudumia. Ni roho ya udiakonia. Kwa hiyo Yesu katika somo hili anaonekana kama diakonia mzuri anayeona hitaji la watu na kuwahudumia. Hakuna maelezo mengi sana ya kutosha kuzungumza hili, lakini hata mimi, hata wewe, katika maisha haya tunayoishi, unahitaji kuona wahitaji. Unahitaji kuona wasiokuwa na chakula, wasiokuwa na mavazi, wasiokuwa na huduma ya uponyaji kwa njia ya maombi na kwa njia ya wataalamu walioandaliwa ili kurejesha maisha, afya na furaha ya anayeikosa furaha. Anawaketisha, anawalisha, kwa hivyo wanaendelea na maisha vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe tunawajibika kuwahudumia wahitaji, kuwaona, kuwatambua na kuwahudumia. Wako wanaoweza kuja, lakini wapo wanaoweza kuwaendea. Yesu yeye, mkutano ulikuja, lakini mahali pengine anaweza akawaona, akawahudumia. Kwa hiyo roho ya udiakonia tuwe nayo, tudumu nayo na tuendelee kuwahudumia watu. Siku hizi kuna jaribu, kuna changamoto hata katika somo hili inaonekana kuna aliyejaribiwa kuhusiana na wale nini wanywe nini. Akamuuliza mwanafunzi yule, mwanafunzi akasema kuna kitu kidogo tunaweza tukawapa, labda kidogo tu kikawatosha, tofauti na wengine waliosema hakuna kilichopo. Sasa na sisi siku hizi tuna jaribu la kuijiwa na muhitaji, alafu tukaanza kuhusianisha na dunia ya sasa, kwa sababu tunasema nchi ina matapeli wengi, ina wahuni wengi, ina wajanja wengi. Kwa hiyo muhitaji mwingine akija, wakati mwingine unaingiwa na jaribu kwamba hivi huyu ni muhitaji au hapana, ni tapeli au sio tapeli, nimpe au nisimpe. Kipimo hicho ni kigumu sana. Hakuna aliye nacho. Hata kama mtu unamfahamu kwamba bana fulani nakufahamu wewe, mambo yako vizuri, lakini akija kama muhitaji,
sio rahisi sana kupima kwamba sio mhitaji. Kwa hiyo jaribu hili lipo, na kwa mazingira yetu sisi tunaoishi mjini ni kubwa sana, lakini tusiache kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kutenda mema. Kama mhitaji akija na ukawa na vipande vya mikate au vya shairi au chochote ulichonacho kwenye maeneo yako, wewe msaidie. Habari ya kwamba ni wa namna gani au ana malengo gani, hiyo mwachie Bwana wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasaidie watu, tuwahudumie watu ili wajawe furaha, na sisi tuendelee kutenda kazi hii kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mdiakonia mkuu, analiona kundi, analihudumia na wanabarikiwa. Hata sisi tukikutana nao kwa kuwaendea au kwa wao kuja, basi tusiache kutenda mema kwa ajili ya hao, maana Mungu ametuweka kwa ajili ya kuwatendea huruma na rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya pili katika somo hili, Yesu anaonekana kuwa mwakili mwema. Maana baada ya kulisha lile kundi, baada ya kulishibisha, anawaambia watumishi, kusanyeni kilichobaki, kusanyeni kilichobaki. Alafu anasisitiza, anasema kisibaki chochote wala kisipotee chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kisibaki wala kisipotee chochote. Kwanza ni roho ya kujali kama wakili, lakini kutunza rasilimali, kutunza huduma kwa ajili ya wengine. Bwana asifiwe. Siku hizi hii ni changamoto. Kikibaki wakati mwingine hatukihitaji tena, kikibaki hatukitunzi vizuri, kikibaki hatufikiri kwamba kuna wengine hawakubaki na chochote siku hiyo. Lakini pia kutojali rasilimali za mtu binafsi, za shirika, za taasisi au za aina yoyote. Yesu anaonekana anatunza mali, anatunza vifaa vya huduma, kwamba yawezekana leo au baadaye au kesho nikakutana na mhitaji tena, naye nikamhudumia. Kwa hiyo anatufundisha roho ya kuwa waadilifu, waangalifu, lakini kuwa na uzalendo zaidi katika kutotapakaza chakula au mali au mahitaji ambayo yanaweza kuwafaa tena watu wengine. Bado ni roho ya udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kutopoteza rasilimali, mali, lakini tusiwe na kutojali wakati wa matumizi, baada ya matumizi, na kwa njia hiyo tutaweza kudumu na kudumisha vile tulivyokabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo kwa haya yote anaimarisha imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona baada ya haya basi watu wote walipoiona ishara hii aliyoifanya, walisema hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huduma hii watu wamemwamini, watu wamekubali kwamba kwa ishara hii, kwa matendo haya ya huruma, hakika huyu ni nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo wanaweza kuendelea kumwamini na kumtegemea katika maisha yao ya kila siku, na kwa njia hiyo bado wanaendelea kuona wema wa Mungu kupitia huduma walioipokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi jioni ya leo katika ibada hii ya Kwaresima, Mungu atusaidie sana tuwe watu wa kuwahudumia wenzetu kwa kuwabaini au kwa wao kuja wenyewe, lakini pia tuwe watu wa kujali mali za
za taasisi, mali za binafsi, mali za umma, mali za vikundi, ili viweze kuendelea kufaa katika maisha yetu. Na kwa njia hii tutawainua wengi, tutawaimarisha wengi kiimani, kiakili, kiroho, hata kimwili, na wote wataweza kuishi maisha mema hapa duniani na baadaye kule mbinguni kwa Baba. Sehemu yetu ya pili, kama nilivyosema, ni kuhusiana na tafakari fupi juu ya katekisimo. Ni wazi kabisa kwamba washarika wote waliobatizwa na kupokea kipaimara tumepitia masomo ya katekisimo, na wazee mara nyingi wanapenda kutoa shuhuda wakisema, mimi nilisoma katekisimo, au kwa Kinyambo na Kihaya nkega nkasoma katekisimo. Wengine wanasema ebichweka, wengine wanasema emihango. Lakini sisi kwa nyakati zetu hizi, vijana wengi Gen Z wanasema kipaimara. Nimesoma, nimehitimu, nimemaliza kipaimara. Lakini katika miongozo ya kuelekea ubatizo au kipaimara, katekisimo ni kitabu muhimu sana katika nyakati hizo. Na kwa sababu walio wengi kipindi hicho tunapokuwa tunajifunza ili kuhitimishwa au kuhitimu, tunakuwa kidogo na utulivu sio mkubwa, kwani kuna kuulizwa maswali, kuna kupewa mitihani, lakini pia kuna kuhitimu au kutohitimu. Ndio maana zilikuwepo lugha za kwa Kinyambo tena na Kihaya, na nkayashaga. Sasa ukisikia na nkayashaga, maana yake akufuzu, akumaliza kipaimara, akupewa hilo daraja. Kwa hiyo utulivu wa kusoma na kutafakari juu ya katekisimo unakuwa sio wa hali ya juu sana, kwa sababu ya ule wasiwasi wa maswali, majibu, mtihani, kushinda au kushindwa. Na katekisimo hii sasa, uzuri wake, inatawala vipindi vyote vya utoto, vya ujana, vya uzee na maisha mazima ya Mkristo. Sasa nikasema ni vizuri basi tuchukue tafakari fupi ya katekisimo katika majira haya ya Kwaresima, ili kujikumbusha historia wakati tulipotaka kubatizwa, au tukiwa wachanga sana, au tukiwa tumekuwa. Lakini pia kipindi kizuri sana ni kile cha kipaimara, kwamba unasoma, unaulizwa, unajibu, unakubali kuendelea kuwa mfuasi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini kwa nini nimewaza kwamba tujikumbushe na kuzungumza kidogo juu ya katekisimo katika kipindi hiki cha majira ya Kwaresima? Ni kwamba baada ya kubatizwa au baada ya kipaimara, washarika wengi, Wakristo wengi, waamini wengi, katekisimo haiendelei kuwa kifaa au kitabu kimojawapo katika mrorongo wa miongozo na vitabu. Tunabaki nayo sana rohoni, na wakati mwingine kuikumbuka au kuitafakari, lakini sio kwa karibu sana. Na katika huduma yangu ya uchungaji sijaagizwa na msharika katekisimo. Naulizwa Biblia, tumwabudu Mungu wetu, kalenda, nyumba kwa nyumba, lakini katekisimo sijawahi kuulizwa na msharika au muumini. Na katekisimo inamfuata mpagani, lakini sijawahi kuagizwa au kuulizwa. Nafikiri
hata wanaoandaa miongozo yetu ikiwemo tumwabudu Mungu wetu, yawezekana nao pia walikutana na mazingira haya ya kutoona kama watu wanaikumbuka na kuitaka na kuitumia katekisimo, wakaamua sasa waiweke kwenye kitabu cha tumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu hatuagizwi au watu hawanunui au hawavihitaji, sasa ngoja kwenye tumwabudu Mungu wetu tuweke katekisimo ili watu waipate kwa urahisi, waipate kwa karibu. Kwa hiyo wapendwa, katekisimo kama ambavyo Biblia ni jina la kitabu ambacho ndani yake kuna neno la Mungu, na kama ambavyo tumwabudu Mungu wetu ndani yake kuna nyimbo, na kama ambavyo katika kitabu cha nyumba kwa nyumba ndani yake kuna miongozo ya ibada za jumuiya, katekisimo nalo ni jina la kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina la kitabu ambalo ndani yake kuna majumuisho ya miongozo jinsi gani Mkristo aendelee kuishi maisha ya Ukristo, Mkristo aendelee kuishi maisha ya ufuasi mazuri kama alivyoweka ahadi yake ya ubatizo na ahadi yake ya kipaimara na ahadi yake ya kuendelea kuishi kama Mkristo mwema, na hata ungeweza kusema kama raia mwema, au kama mwanajamii mwema, au kama mwanafamilia mwema, au kama mzazi, ndugu, jamaa na rafiki mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katekisimo ni miongoni mwa vitabu muhimu katika maisha ya kila Mkristo kwa ngazi iwayo yote, iwe ya jumuiya, iwe ya familia, iwe ya kanisa, iwe ya makundi. Katekisimo wengine wameita shule, wengine wameita chuo au darasa, na wengine wameita kitabu cha maswali na majibu ya papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukikisoma unakutana na maswali na majibu ya papo kwa papo. Sasa wale waliojifunza wakati ule wa Bichweka, Mihango, walikutana nayo vizuri. Maswali ya kwa mfano wa kubatizwa kiki. Sasa katekisimo inakupa jibu la papo kwa papo. Ebyakulebyo mukama biki, katekisimo inakupa jibu la papo kwa papo. Bigamba bita, gugamba guta, bikaandikwa nka. Sasa kwa siku hizi, hata kama Kiswahili kitakuwa kimetafsiriwa vizuri katika habari ya hayo mafundisho, bado radha ya katekisimo katika habari ya lugha mama haionekani kwa wazi. Kwa hiyo nikavutwa katika msimu huu wa Kwaresma, katika kutubu na kurejea kwetu kwa Bwana, basi katekisimo iwe nayo miongoni mwa Biblia, mwa tumwabudu Mungu wetu au empoya na katekisimo. Kama mnafuatilia haya matoleo ya vitabu, sasa hivi kitabu cha Kihaya Kinyambo akiitwa tena empoya, ila kinaitwa empoya na katekisimo. Maana yake ni ya msingi sana katekisimo katika maisha ya Mkristo. Tungekuwa tunaitafsiri Kiswahili ili na vijana waielewe vizuri, nyimbo na katekisimo ndio tumwabudu Mungu wetu, kwamba kwenye tumwabudu Mungu wetu kuna nyimbo na katekisimo. Sasa na watafsiri wetu wa lugha hii ya Kihaya Kinyambo wakatafsiri pia hiyo kwamba ni empoya na katekisimo. Kwa hiyo unaimba, unapata ujumbe katika kuimba, lakini pia unakutana na katekisimo, unapata ujumbe katika katekisimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwongozo unaofundisha njia na namna ya kuishi vizuri mbele za Mungu. Na ukisha kuishi vizuri mbele za Mungu, unaishi vizuri mbele za watu wote, unaowafahamu na usiowafahamu.
lakini pia unaimarisha imani yako katika maisha ya siku kwa siku, kwa sababu ndani yake mle tunapata miongozo, nini ufanye na nini usifanye, na uwajibike vipi katika maisha ya siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutafakari tu kidogo habari ya katekismo na yaliyomo ndani yake, ili wakati mwingine ukikutana na swali, lakini pia ukikutana na katekismo yenyewe katika vitabu na maandiko mengine, basi uweze kujua kwamba ni kitabu muhimu na ni fundisho muhimu yanayopatikana mle. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie kuwa na tafakari njema kwa resima hii, na baadaye tuweze kuiona Pasaka njema kama ambavyo Bwana ametamani kwetu. Hili ndilo neno la Bwana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya neno lako, kwamba umetupenda upeo, na kwa njia hii unatusii na kutukumbusha kuwahudumia wengine, ili tuweze kubarikiwa na kuwabariki wao na kuishi maisha ya amani hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.